Wapendwa wasikilizaji wa Radio Tabora FM, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2024, Jumatatu ya juma la tatu la mwaka B wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kitabu cha Samueli, cha pili cha Samueli, sura ya tano, aya ya kwanza hadi ya saba, na aya ya kumi. Na somo la injili inatoka injili ya Mtakatifu Marko, sura ya tatu, aya ya 22 hadi ya 30. Ujumbe wa Mungu kwa siku ya leo ni Yesu Kristo ni dira ya imani ya maisha yetu. Karibuni tusikilize somo la injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko, sura ya tatu, aya ya 22 hadi ya 30. Waandishi walishuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Belzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Yesu akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, isipokuwa asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote, bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa na dhambi ya milele, kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, ni vema kutambua kuwa nyakati zote za mapambano ya kiroho, shetani huwa kikwazo kikuu katika kujaribu kukwamisha maendeleo ya maisha ya kiroho ya wanadamu. Shetani anafanya hivyo kwa lengo la kutimiza nia yake mbaya ya uharibifu wa tunu za kimungu. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha pili cha Samueli, mfalme na watu wake wanaenda Yerusalemu na kutoa vitisho kwa Daudi ili asiingie katika mji wa Yerusalemu. Lakini Daudi anaonyesha kiongozwa na Bwana wa majeshi, anafanikiwa kuingia na kupiga ngome ya Sayuni na kuuteka mji, na mji huo kuwa mji wa Daudi. Wapendwa taifa la Mungu, katika somo la injili, Kristo ni dira ya maisha yetu, kwani anatukumbusha na anatualika kutambua kuwa imani yetu juu ya nguvu ya Mungu ni msingi wa maongozi ya Mungu. Wapendwa katika Kristo, maelewano au mapatano yoyote katika maisha yetu ya Kikristo yanahitaji zaidi uwepo wa Bwana ndani mwetu. Bwana ndiye anayetuunganisha na kuwa na umoja na utulivu wa kweli. Hii inaonekana dhahiri kuwa mapatano kati ya wazee wote wa Israeli na mfalme Daudi kule Hebron yalifanikiwa mbele za Bwana, ambapo
kwa baadaye wakampaka Daudi mafuta na kuwa mfalme wao. Waisraeli pamoja na mfalme Daudi wanatambua kuwa Bwana ndiye dira yao katika maisha yao. Hivyo wakapata ushindi dhidi ya adui zao. Wapendwa taifa la Mungu, hii inatufundisha kuwa na sisi katika mahangaiko yetu ya kutafuta ufalme wa mbingu tunapaswa kujishikamanisha na kuelewana na wazee, yaani viongozi wa kanisa na serikali, ili tupate fursa za kushinda madhaifu yetu. Haya yote lazima tujitahidi kujikabidhi mbele za Bwana wetu Yesu Kristo. Daima ni vema kujifunza kwa Kristo, ambaye utume wake unajikita katika misingi wa kuunganika na Mungu na kuwa zawadi ya kipekee ya ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu. Wapendwa taifa la Mungu, waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu na kukutana na Yesu wanaamini kuwa Yesu anatoa pepo kwa mkuu wa pepo ana Belzebuli, yaani hawakuamini juu ya nguvu ya kimungu alionayo, hivyo kupelekea kukataa maongozi ya kimungu na mpango wake wa wokovu wa wanadamu. Kitendo hiki kinaashiria kuwa hawakutegemea kuwa Bwana Yesu Kristo kuwa ni dira yao, na kitendo hicho kinachukua uzito wa dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu. Wapendwa wasikilizaji wa ujumbe wa neno la Mungu, maisha yetu lazima yajengwe juu ya msingi wa imani ya kimungu. Kwa kuonyesha uzito wa dhambi ya waandishi, Yesu Kristo anawajibu kwa mifano dhahiri na kwa ukali na kusema, hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amini nawaambieni, dhambi zote zitasamehewa kwa mwanadamu na kufuru zote watakazo kufuru zote, bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa na dhambi ya milele. Rejea katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 3 aya 27 hadi 28. Maneno haya ya Yesu yanatukumbusha kauli inayosema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, yaani Mungu ndiye anayetupa pumzi na ndiye anayeichukua. Hivyo hatuna budi daima tumwelekee yeye, hasa kwa sala. Yesu anatusisitiza kuwa tusikubali njia zozote za ibilisi na shetani za kuteka nafsi na mili yetu na kwa namna yoyote ile, kwani shetani na mambo yake yote hana uwezo wa kushinda nguvu za kimungu, bali ni sisi wenyewe tunakubali kuruhusu shetani na mawazo machafu yatutawale. Yesu Kristo anasema, msiogope kwani ameushinda ulimwengu. Injili ya Mtakatifu Mathayo, Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 16 aya ya 33. Wapendwa katika Kristo, ili kila mmoja wetu aitafute huruma ya Mungu na kupata wokovu, hii ni lazima kufahamu Kristo na ukweli wa mafundisho yake, yaani injili, na sio kufahamu juu ya Kristo tu. Kwa neema ya Mungu, kanisa linatufundisha ufunuo wa Kristo na wokovu kwa wote wamtafutao kwa unyenyekevu na unyofu wa moyo. Hivyo basi, kumfahamu Kristo ni kumpenda Mungu na jirani zetu kama nafsi zetu, na uthibitisho wa amri kuu ya mapendo,
ili kumtumikia Mungu kwa uchaji na weredi mkuu. Injili ya Mathayo sura ya 22 aya 33 hadi 40. Kuvumilia na kujitoa kwake kikamilifu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya kwanza. Kufanya toba ya kweli kwa kuziacha dhambi na kumgeukia yeye. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa pili kwa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 17. Kukataa mafundisho potofu kama vile miujiza ya kubuni, miujiza ya kishetani ambayo kimsingi huleta fedheha, mahangaiko na kutokukomaa katika imani ya Kikristo au utepetevu wa imani. Tujitahidi kujiandaa vizuri, kufanya toba ya ndani na kumrudia Mungu mara kwa mara. Kumtangaza Kristo kwa watu wote. Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 28 aya ya 19 hadi ya 20. Kukesha, kusali na kuwaombea wenzetu kwa matumaini na bidii bila kuchoka, na kuwa tayari kukubali hata kufa kwa ajili ya imani yetu ya Kikristo, kama walivyofanya Mtakatifu Vincent na Mtakatifu Anastasia. Kwa maombezi yao tumuombe Mungu atuwezeshe fadhila ya imani, mapendo, matumaini katika kanisa letu. Ndugu zangu katika Kristo, tuendelee kujikabidhi mbele za Bwana Yesu Kristo. Tumtegemee yeye na tumtumikie kwa uchaji, kwani yeye ndiye dira yetu, ili baadaye tufurahi pamoja naye na kupata uzima wa milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Augustine Koloneli Mnyele wa Jimbo Katoliki la Mpanda, mwaka wa tatu wa teolojia, katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.